Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, wengi wanapenda kumuita mfalme wa Bongo Flava, ameweza kushare picha kwenye account yake ya Instagram na kuonyesha kwamba atakuwa mmoja wapo wa watu ambao wataweza kuperform katika ufunguzi au branching opening ya duka la Wamjia kule panaizungumzia Morogoro. Na hili ni duka la mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania, namzungumzia Fredi Vunja Bei. Amekuwa na desturi ya kuendelea kusogeza maduka haya ya viwalo, watu endelee kupendeza, watu endelee kuumiza katika mikoa tofauti tofauti. Alikiba kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya: Moro Town siku nyingi hai hamjamuona mfalme. Sasa Morogoro, just get ready, sababu King Kiba atapanda kwenye stage mbili kwenye ufunguzi wa duka kubwa la Wamjia Bei ndani ya mji kasoro bahari. Umeona bana, akaweza kuandika hivyo. Lakini kitu ambacho kimefanya ni kusogezea huu mchongo ni kutokana na comments za mashabiki wa Alikiba baada ya kuweza kushare ujumbe kama huu. Tumeanza kuona watu wameweza kutiririka na wameweza kuandika vitu tofauti. Mmoja kati ya shabiki akamwambia, "Du Alikiba, leo anaalikwa kwenye uzinduzi wa duka la nguo." Lakini mwingine akasema, "Kwani hana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya mziki?" Lakini mwingine akasema, "Mpaka kufungua duka alafu mnamuita king?" Akaweza kuandika hivyo. Lakini mashabiki wengine wameweza kuandika, "Yani mnapoponda king kwenda kupiga show ya kufungua duka ni hamna akili, kwa sababu analipwa. Mtajuaje kama analipwa 10 million? Akatae sasa mkuanja huo mrefu namna hiyo." Lakini pia mtu mwingine akaweza kuandika, "Mtanzania usioona aibu kuja ku-comment ujinga kuhusiana na hichi kitu ambacho Alikiba anaenda kukifanya, utakuwa unazingua." Lakini mtu mwingine akaandika, "Da, Freddy anajeuri ya pesa. Wewe unawezaje kumleta Alikiba apige show kwenye ufunguzi wa duka lako?" Akasema, "Mzee Freddy kamshindwa mondi tu." Umeona bana, wakaweza kuandika kama hivyo. Na hizo ni reaction za mashabiki kuhusiana na hiyo issue ya Alikiba kuhusika kwenye ufunguzi wa duka la Wamjia Bei kule Morogoro, yani branching opening ya Wamjia Bei, duka ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 12 Oktoba 2024. Wewe unaonaje? Unaniambia nini kuhusiana na hii harakati ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Je, ni sahihi Alikiba kufanya kitu kama hicho? Unaweza kwa drop comment yako kupitia page yetu ya Instagram ambayo tunatumia IAA Media TZ9 Entertainment Update with MC4A. That's my name. Until next time.